Hello, habari, karibu sana LUHOBE channel kuenjoy video nzuri. Utapata hapa kwenye hii channel yangu. Karibu sana wapendo wangu, muenjoy video nzuri sana. Kila siku natoa video nzuri za mishono ya kila aina. Utapata hapa kupitia channel yangu, utapata mishono ya vitenge mizuri kabisa, lakini pia utapata mishono mizuri sana ya vitambaa, mishono ya watoto, mishono ya wanaume, utaipata hapa kwenye hii channel yangu. Cha kufanya tuwe unayeangalia hii video, tafadhali bonyeza neno iliyoandikwa subscribe, kisha itatokeza kengele, bonyeza na ile kengele kupata video zangu zote nitakazokuwa natoa hapa kwenye hii channel yangu. Nawapenda sana mnaozidi kusupport channel yangu. Asanteni sana na karibuni sana kwa video nzuri kila siku. Kila siku lazima nitoe video mpya. Kwa hiyo usisite kutembelea LUHOBE channel kwa video nzuri na zenye ubora zaidi. Nawapenda sana. Wapendwa wangu wa LUHOBE channel, karibuni sana kwa channel yangu. Nawapenda sana, ni siku nyingine tena wapenzi tumekutana, ni siku ambayo tunashukuru Mungu anatulinda. Ni siku nyingine tena wapenzi, nawaletea mishono mizuri sana. Cha kufanya wewe unayeangalia hii video, usahau ku like hii video, kuna neno limeandikwa share, bonyeza pale. Unaweza share popote pale kwa marafiki na wenyewe akapata kuona video nzuri kama hivi. Pia nakuomba usiache kuweka maoni yako hapo chini, nishauri chochote, maoni yoyote nitayafanyia kazi. Karibuni sana, tunaendelea kutoa video kila siku, tunaendelea kutoa video. Ni video ambazo ni nzuri sana. Kwenye hii channel utaona mishono mbalimbali, mishono ya vitambaa, vitenge pamoja na magubeli. Karibuni sana, mnakaribishwa sana kwenye hii channel. Mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele, utabonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia kupata taarifa mapema endapo tunakitoa video mpya. Nawapenda sana na nitaendelea kuwapa video mbalimbali za kuhusu fashion. Kwa hiyo jisajilini tu, na mambo mazuri mtayaona kupitia hii channel. Karibuni sana, angalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana.